ya kwamba expressway hatukujengwa na haikujengwa na loan. Expressway mheshimiwa baba yangu Uhuru Kenyatta, the former president, mtoto wa mama Ngina, akujenga na loan. Alijenga na cash money, 65 billion cash money. SGA expressway Uhuru Kenyatta alijenga cash money na 65 billion. Hii 65 billion ni pesa ambayo ilijengwa cash, ndiposa ukitumia hiyo expressway from Westland to Mulolongo unalipa pesa. Believe me ndugu yangu wa Kenya wenzangu ya kwamba wasalia ya kwamba imewakuta tena ya kwamba expressway hakuna deni. Nakumbuka William Ruto na Kipchumba Murkomen wameambia kwamba lazima wawalambe na wafinye chini kabisa. Kisa na maana from Mulolongo to northern to bypass in northern bypass ukilekea jijini Langata. Hapo ilikuwa ni 100 shillings. Sai wametoa from 100 to 250. Nani najawahi explain kwa nini wameongeza bei na tuna deni ambayo tunadaiwa katika expressway way. Kwa nini wanaongeza bei ya expressway? Hiyo ndio swali. Kwa nini? Northern bypass Tumulolongo ilikuwa ni 100. Kwa nini wametoa from 100 to 250? Hiyo ni uizi ya kimabafu. Toka Mulolongo to Westland, believe me ilikuwa ni 310. Sai wametoa from 310 and 550. Mandugu zangu, kila mara tunatuambia kwamba hawa jamaa ni jambazi ya uchumi, hawa jamani waizi ya kutugandamiza sisi. Tuliambia hii serikali ni jambazi ambao wanajaribu kutuiba sisi kama wazalendo. Kama expressway yenye imejengwa cash money 65 billion na iliwekwa bei ya kawaida ili Mkenya apate kuamudu kulipa, ndugu yangu, ni nini imebadilika through E1 ya serikali Ruto ambao wanataka kutunyang'anya katika ndani ya expressway? Hapo ndio tunajiuliza. Ni nini? Hizi pesa zote ndio unapata unapata mtu kama waziri huyo Kipchumba Murkomen. Saa ambayo Kipchumba Murkomen anafunga ni milioni 4. Mshipa ambayo Kipchumba Murkomen anafunga ni 4 million. Pia ndugu yangu, hatutakubali kukaa kitako tukaona kwamba Murkomen na serikali ya Kenya Kwanza wanatuibia. Ndugu yangu, expressway hatuna deni. Expressway haijaribika. Expressway haikujengwa na loan. Expressway wacheni kutuibia. The reality ambayo kwamba ilikuwa nafaa kuteremushwa bei, si kupandishwa bei. Hiyo ndio tunajua. Kwa sababu kama imetumika almost 2 years. 2 years inamaanisha hii pesa kama ikurudishwa imerudishwa. Kwa nini why now? Wakati ambao tunajua sisi kama Wakenya tunakuja aina new year, inafaa pesa kutoka from Mulolongo to Northern bypass inafaa kukua 70 or 50 shillings, wanapandisha from 100 to 250. Uone hiyo ni wizi? Badala wasukishe bei ndio itumike vilivyo, wanapaswa kupandisha bei. Kwa sababu gani? Ni kutunyang'anya sisi Wakenya Kwanza kwamba isharudishwa pesa yao, wanataka kunyang'anywa. Mandugu zangu Kenya Kwanza, we cannot sit tuone ya kwamba mnatugandamiza, unatuiba, unatujaribu kutupora kwa njia zote. Kwa kila tika kona unajaribu kutupora. Hatutakaa kitako tukiona ya kwamba Kenya Kwanza wanatupora. Hatutakubali. Tunataka kuambia Murkomen ya kwamba hatutakubali ya kwamba unatuibia mchama. Hatutakubali ya kwamba unatuibia katika SGR, unatuibia katika expressway. Na hizi pesa zote tunataka kujua kwamba mnapeleka wapi. The same people wakati wa campaign walikuwa wanaambia Uhuru Kenyatta wameuza SGR. Sasa hivi wanataka kukulia SGR kwa sababu wagundua kwamba hakuna deni na haijawahi uswa. So Kipchumba Murkomen, tunataka kukuuliza SGR, kwa nini unatuiba kwa SGR? Kwa nini unatuiba wa Kenya katika expressway? Wachini hizi na kumbabao, hatutaka. Tunataka kufanya kazi yenu, chochote mnafanya kuagiza tutaleta kuanika wazi ili wananchi wajue kwamba nyinyi mnajaribu kuiba Kenya. Nyinyi mnajaribu kuangusha uchumi. Ni nyinyi ndio mnajaribu kudhalilisha hiyo uchumi. Hatutakubali. Hatutakubali vitu kama haya ifanyike. Hatutakubali mambo kama haya itendeke ndani ya Kenya yetu. Hizi ni vitu lazima sisi wenyewe tukatae. Hizi ni mambo tutakubali, tutajaribu kupinga na vyovyote. Hatutakubali. Kipchumba Murkomen, uacha kutuibia sisi kama Wakenya. Mambo ya bei expressway hatutakubali. Kama utasukisha bei from ile 100 iliyokuwa, kama uwezi acha kwa ile 100, teremusha from 100 to 50 bob. From 310 to 250. Hatuwezi kubali.
Hii mambo mwendo kulia muda mrefu tutakubali. Na hayo ndio nataka kuambia Wakenya, mukae macho. Na sisi pia tuko macho, sisi kama vijana wa Uhuru Kenyatta. Niko macho kwa niaba ya Wakenya. Mimi kama mzalendo kijana wa Uhuru Kenyatta mtetezi, niko kwa niaba yenu, lazima niwatetee kwa vyote. Chochote babangu alifanya na kaacha, najua jinsi ilifanyika na jinsi ilivyo. So mimi niko kwa famisha kwamba yale makovu inatendeka ndani ya Kenya kwanza. Ninajua vilivyo na nitakuwa na fichua kila kuchao. Chochote maovu atakuwa natenda, nitakuwa naleta kwa nika hapa nje. Lazima tujue ni yale tunataka. Tafadhali. Naomba na Mungu awabariki. Asanteni sana. Zidi kukua na maisha mwema. Tuko hapa kwa ajili yenu. Sisi ndio watetezi. Asanteni sana.